Kwa majina naitwa Zulekha natokea Mombasa, mtaa Likoni constituency, Likoni sub county, na nilikuwa nataka tu kuelezea issue yenye ilinipata ama nilipitia nyuma mwanzoni kabla nifikie hapa. Ni issue ya violence na imani inaendelea mpaka sasa hivi watu wengi hizo changamoto wanapitia. Kimimi chenye nilipitia nilikuwa sawa, nilikuwa mdogo age ya 16 to 17 years hapo. Ni wavulana tu mtaani. Ni tabia yake sikuelewa ama si tabia yake. Ni mtu tu ilikuwa anapita tu kwenye nyumba fulani akanigusa. Ile kunigusa nilikuwa surprised. Ilikuwaje mtu kunigusa? Akanambia, "Kwani Zulekha mimi unijui?" Nikamwambia, "Sasa mtu sasa kama namjua, lakini haimaanishi kuwa unakuja tu unanishika from nowhere. Hiyo kitu haiwezekani." Akanambia, akaanza kunitukana kwa sababu machali obvious, kitu kidogo mtu anaanza kutukana mtu. Ya unajisikia, but haelewi kama mtu ile kujisikia kwake inaweza kumsave mpaka kafikia sehemu yenye yako sahi. Yule mvulana alitukana, but mimi sikuichukulia kama ni kitu ya kuwa eti mtu amekutukana vile unamrudishia, no. Ni kitu ambao alifanya na nikamrekebisha, but hakuweza kuelewa. After 2 days nikakutana naye tena njiani. Akaniomba namba. Nikamwambia mimi sina simu kwa sababu at that time nilikuwa niko high school, sikuwa na simu, sikuwa na mtandao wote nilikuwa natumia. Nilikuwa nimetumwa na wangu dukani time ya kurudi. Yule mvulana sasa akaniambia, ikawa na ni force kuwa haiwezi kuwa mimi niko high school, niko form 3 na sina simu. Ile kunibembeleza, nikakutana na mtu njiani. Huyo mtu njiani akamuuliza, "Unafanya nini msichana watu, kimsichana mdogo huyo ametumwa na mamake dukani na kuwaje na njiani tu unamsamisha na unajua time zinaenda?" Yule kijana akasema, "Mimi ni msichana wake." After kusema mimi ni msichana wake, but mimi sikuwa na ile, sikutaka yule mtu aone kama kweli mimi ni msichana wake, mimi nikapuuza hiyo issue. Siku ya pili yake tena tukakutana. Kukutana naye tena nikamwona na dem kishoroni. Kumwona na dem kishoroni, yani yeye alivoniona akamtukana ule msichana, akawa still anarudi kwangu. But sikuwa na ile, sikuwa interested na yeye. Ni ile tu nilikuwa nataka tu kumcover juu, sikuwa nataka ikuwe ishu kubwa kwa kila mtu kuwa mtu fulani tabia yake ni kitu fulani. Sikutaka kufikia hapo. Iliendelea hiyo tabia, iliendelea kama wiki tatu. Ile wiki ya nne sasa ndo nikaona nikae chini na mamangu nimueleze mamangu. Lakini si unajua mzazi, kuna vitu zingine ukimuelezea. Wazazi wetu wa sahi, wazazi wetu wenye wa kitambo hawakuwa real na sisi watoto. Unaenda kumuelezea mzazi, mzazi anakuwa na matempo, anakuuliza kuwa wewe ndo umefanya mpaka ulivrana amekufanyia hivyo. Lakini si hivyo. Nikaona hata kwa mzazi wangu nikimwambia kitu kama hicho atanichukulia vibaya. Nikaenda tu nikatafuta best yangu nikakaa naye chini, kwa sababu rafiki yangu naweza kaa naye chini nikaongea naye kuliko mzazi wangu, sababu wazazi wengine ni wakali na maneno yao yanaweza kurushia mpaka mtu wewe mtoto mwenyewe ukasikia vibaya ukatamani kuondoka. Nikakaa chini na rafiki yangu tukacommunicate, mimi na rafiki yangu nikamuelezea story yote venye ilikuwa. Na after kuongea na yeye aliniuliza kwa yule mvulana kama ashawahi nifanye kitu chochote kando na kunishika. Nikamwambia hajawahi, sababu ni mvulana tu anakutana tu naye njiani, ni mvulana tu akiniona ananiotea kama nimetoka skuli ama kama nimeenda dukani vile. Kuna time naweza toka na mzazi wangu, lakini akimwona mzazi wangu anajificha at the time, mimi narudi nyumbani peke yangu ndo ananigrab hapo. Yule beshti yangu hakufanya wasiwasi kitu, alijaribu kumchunguza yule mvulana na kunichunguza mimi yule beshti yangu. Yule mchana alinichunguza kama siku mbili siku tatu, akaniambia yule mvulana nimekutana na yeye na yasemekana tabia yake, hiyo ndo tabia yake na amezoea kufanya hicho kitu, yani ni kwa muda fulani anazoea na mpaka sahi anaendelea na watu wengine, siwe peke yako. Sasa kwa mimi nikaona
And kimimi nitaona ilikuwa natuharibu sote kwa sababu haiwezi kuwa unamfanya msichana mwenzangu kitu na mimi niko hapo naona na sezi kachini kakwambia yule bishtangu nikamwambia hata ikaendelea hivyo afadhali nikae na ule mvulana chini tuongee naye akikubali nitamuelezea in details venye inafaa iko kwa sababu ni mvulana pia ni kama hakulelewa ile malezi ambayo mtoto anafaa kulelewa sababu ni mtoto akikaa chini akiambua skuli hata kwenda skuli ni mvulana amekatu vichochoroni ni watu wanavuta tu wanatumia drugs sasa ni tukakaa nikaji yule mvulana sasa yule besti yangu akaniambia aina aje umuogope kwa sababu nilikuwa at that time nilikuwa namuogopa yule rafiki yangu akaniambia usimuogope tuende tu kaongee naye muelewane kwa sababu mimi sitaki kuwe issue ambapo ukitembea sehemu mtu ana ile mimi naenda sehemu fulani lakini mimi naogopa itakuwaje nikienda sehemu fulani kwa sababu kuna ile mzazi amekutuma sehemu unamwambia mama mimi siwezi enda pale anakukwesha mbona uwezi kwenda kwa utakwenda pale na mimi ni mzazi wako ama wewe ndio uniza ambayo hiyo si sawa nikakaa yule mvulana nikakutana naye njiani nilikutana naye hiyo siku kutana naye nikamuelezea yule mvulana nikamwambia mvulana kuna muda fulani sahi hata nikikaa mimi sina amani juu yako sababu wewe kile ukiniona mimi unanitolea unafanya kama vile unanipenda na mimi sijapenda kitu kama hicho. Yule mvulana kitu alifanya alimsukuma yule beshte yangu. After kumsukuma yule beshte yangu ikawa sasa ananivuta mimi. Ambapo mimi ilikuwa nimemuona tumeonana tu ile nimuelezee right and wrong lakini yule mvulana hakuweza kunielewa kitu aliniambia niambia mamake mwenyewe hajawahi mketisha chini na kuongea naye vitu kama hivyo. Tukakaa kuna msichana sasa ni njiani tena nikawa napita nikakutana tena na yeye huyo mvulana na the same girl mwenye huwa kwa njiani nikamwambia yule msichana huyo mvulana hii ni tabia yake yenye amezoea na kuendelea hivyo inakuja kufikia mahali atakuja kufanya wewe utatizike na masomo yako. Yule msichana alishindwa kunielewa akaona mimi labda ndo nilikuwa najaribu kumforce nibaki na yule mvulana ambapo kuwa yule mvulana mimi mwenyewe ilikuwa sina haja naye na sikuwa naweza kuambia seti ni mwanamume sawa mimi sikuwa na ile kuwa uni mvulana namtaka alafu mimi na masomo yangu ije interfere baadaye ambayo itakuja itaharibu masomo yangu. Tukakaa kukaanza mradi fulani. Huo mradi hasa tuko wasichana peke yake. Nikaingizwa kwenye huo mradi na msichana mwingine hapo mtaani kwa sababu ndo alikuwa ana enroll watu akanielezea kuna mradi umetokea kuhusiana na Dream Girls nikaenda, nilivyoenda nikawa na kana wenzangu chini, tunaambiana. Hata kama ni kitu unaogopa kumwambia unaogopa kushare na mwenzako lakini yule mentor venye anaongea na nyinyi mnaweza kuunderstand hiki ni kitu akifai, hiki kinafaa. Nikakaa na beshte yangu chini, tukawa tunaelezeana. Hiyo siku nikielezea nikawa naogopa lakini nilimuita mentor kando nikacommunicate naye. Yule mentor akanisaidia nashukuru. Sawa ilikuwa ikaenda paka kwa mzazi wangu lakini yule mentor pia alinisaidia akanipatia na nashukuru pia venye alinisaidia yule mvulana mpaka akashikwa na imani yule mvulana sijawahi kukutana na mvulana tena lakini na imani penye yuko sahihi ile adabu yenye alipewa anaweza badilika na tulitumia nilisaidika kupitia 1190 nilituma message wakani reply hata kama anachukua muda lakini muda wao si ule muda wa kukaa kama ni 1 hour no unatuma tu ujumbe at the same time wakipata request yako wanakureply na nashukuru nilisaidika paka penye mmefikia nashukuru Mungu.